Mchambuzi wa soka Sylvester Chacha na akafafanua kwa kina juu ya mchezo huo. Nathaniel Gilbert ana taarifa kamili. Kama hujasikia utakuwa basi umeambiwa, lakini hata kama hujaambiwa utakuwa umeshuhudia kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Tarehe 3 ilikuwa ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa niko na mchambuzi wa soka Sylvester Chacha, anaenda kuifafanua mechi kwa ufupi, tuone Simba walifeli wapi lakini Young Africans walifeli wapi. Sylvester Chacha, wote tulishuhudia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Nini kwanza Simba walifeli wapi? Kwanza kabisa Simba kufeli, tunarudi kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga. Ni mchezo ambao unakutanisha timu mbili mahasimu au timu mbili ambazo kwa hapa Tanzania ni kama watani. Kwa hiyo kwangu mimi Simba aliingia na mentality ya kwamba sisi ni bora kuliko Yanga. Na Yanga aliingia na mentality ya kwamba sisi ni wadhaifu kuliko Simba, na tunahitaji kuonyesha kwamba licha udhaifu wetu sisi bado ni bora, tunaweza kufanya kitu kupitia nini, udhaifu wetu. Katika performance na mwenendo wa ligi, Simba yuko vizuri sana. Katika mashindano ya kimataifa amepata experience, ametoka na records nzuri kabisa. Sasa nini Young Africans walienda, japokuwa performance yao kwenye ligi hairidhishi sana, nini ilikuwa approach yao, walikuwa na kitu gani mpaka akapata ushindi huo? Nikijaribu kumnukuu mwalimu Sir Alex Ferguson, aliwahi kusema msemo mmoja wa Kiingereza, anasema the derby is not only about the tactics and the tactics is not only about the derby. Yani akimaanisha kwamba mchezo miwili ya mahasimu sio tu anitaishia katika mbinu, au na sio mbinu ndio zinakwenda kuamua mchezo wa dabi. Hapana, mchezo wa dabi ni mchezo tofauti kabisa na mchezo mwingine yote. Kuna Simba amfanya vizuri kimataifa, lakini hakujiandaa vilivyo kuelekea katika dabi yake dhidi ya hayo. Yalikuwa ni maoni na uchambuzi kutoka kwa mchambuzi wa soka Sylvester Chacha. Mechi zinazofuata ni mechi ambayo inatazamwa, ni mechi ya finali ya FA kati ya Simba na Yanga. Tena wanakutana katika uwanja wa Mashujaa huko Kigoma, na baada ya hapo yumkini kama Simba kibeba ubingwa na Young Africans akasimama kama mshindi wa FA au katika nafasi ya pili, bila shaka wataweza kufungua mechi ya ufunguzi wa ligi back to back. Hamna kukimbia, ni mechi mbili za watani ambazo zitawakutanisha tena kukutana hapo. Simba talipa kisasi kwa Kigoma, hatujui. Nikiripoti kutoka Manispaa Ilala, Bukuruni, Dar es Salaam. Mimi na Nathaniel Gilbert.